Jeni mkure. Dungu kuja. Njoki hebu kuja. Njoki, mnaogopa nini? Dungu, kudeni hapo. Na Njoki hebu kuleni. Pole pole. Kula pole pole. Wacheni, goja. Mbona mko na mchezo? Kujeni. Njoki. Pole, Dungu, Nini? Ay. Njoki ni nini? Wewe Dungu. Njoki kula. Njoyo niwaongeze. Kujeni niwaongeze. Njoki kuja. Njoki kula. Njoki kula. Njoyo Njoki. Njoki. Dungu, msisukumane. Wewe Njoki wewe. Acha kusuma Dungu. Dungu pole. Pole. Pole, Dungu. Njoki wewe.